Jikaze. Nimeshindwa kulika dhoma na nkaja. Anakuaminia, anakufa mmoja, anakufa mmoja. Anabaki mmoja. Asante, asante, asante. Tupige ombea. Kwa hiyo umekuja na mamako? Ndio. Asubutu. Mamako yani anogi nogi. Mamako ana kichefuchefu hatari. Baba ananunia, mama ndo kichefuchefu kabisa anaongea. Wewe. Zambi, pole, jikaze. Wananuna ndio, wagonjwa wale wameoa na wote wagonjwa.